beginnings, my story, my testimony. Welcome viewers again. I do believe this testimony has been blessing you and encouraging you, and I do believe that God is about to do something in your life. Today we are having a wonderful testimony. Pastor Naomi is telling us her humble beginnings, how the challenges she went through, what the challenges she faced in her life, and today we are here with her telling us the challenges she went through. Pastor Naomi, karibu tena. Asante. Sasa pale umeniambia ulipotoka Laikipia ukakuja na hapa Nairobi ukapata changamoto. Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza kidogo. Pale ulipo pale nyuma kidogo ulipopata kazi kama msichana wa kazi. Hebu niambie changamoto gani ulikuja kupata kidogo ukifanya pale? Hata kuna mahali uliajiriwa kwa mzungu. What were the challenges you went through maybe as a house help? Changamoto moja ambaye nilikubatana nayo ni kwa sababu si kusoma na hii ni nyumba ya wasungu. So tulisubuana sana wakati tuna communicate. Inakuwa hiyo mawasiliano yetu inakuwa gumu sana. But with the time Mungu alinisaidia na nikaweza kupick na hata na yeye anangengana na Kiswahili. Kwa hivyo tunachanganya na saa zingine tunaweka Kikuyu hapo ndani. Na yote inaendelea. Na tukawa tumependana sana. Alikuwa bado na yeye ni msichana mdogo. Kwa maana alikuwa na mtoto mmoja. Na mimi pia nilikuwa msichana. Kwa hivyo tukawa tumependana. So na hakuwa walikuwa wametengana pia na mume wake. So tulikuwa tunakaa katika meza moja. Ananifunza kukula chakula na kisu na na huma. Akanifunza hiyo mambo yote. Na mambo nyingi alinifunza. Lakini ile changamoto nilikuwa ninaona ni kwamba sifikii ile hali ambaye ningependa kuifikia. Na ile bado kufikiria ningeendelea na masomo singelikuwa hapa. Kwa hivyo nasikia ni kama nimedharauliwa sana kuwa katika nyumba ya mtu nikifanya kazi. But nilifumilia na nilipotoka hapo si kutoka kama tumekosana. Nilitoka kwa sababu na yeye amefikiria kutafuta mtu mwingine. Hatukuwa na vita na yeye. Na mimi pia nikasikia nataka kubadilisha. Maana tulikaa na yeye tukazoeana. Na unajua hali ya wazungu hawa ni watu wa kunywa pombe, kufuta sigara. Nasikia hii mambo ni kama hainifurahishi. Ingawaje sikuwa na ule msingi kabisa wa kunisimamisha katika wokovu. Msingi wa wokovu niliupata kamili wakati nilipooleka. Nilipoolewa na Mr. John Dego au Pastor John Dego. Nilipoolewa na yeye na nikawa nimerejectiwa katika hiyo boma, sikukubalika. Nikawa nime mama hakunipenda hata kidogo. Lakini baba alikuwa ananipenda. Na muda kidogo baba akafariki. Tukaachwa na mama. Hebu niulize kidogo tu hapo Pastor Naomi. Ulipotoka kazi ya nyumba, hapo ndo ulikuja ukapatana na bwana yako mkaoana ama mulipatana namna gani? Tulipatana nikienda kutembea kwa my sister Rebecca. Kwa sababu walikuwa naishi area moja. Nilipoenda kumtembelea tukapatana na John. Na tukapendana ile kupendana tu. Hivyo tu tukawa sasa, unajua wakati huo ilikuwa ni karamu na karatasi. PO box. Hiyo ndio tulikuwa tunafanya. Kwa hivyo ana akitaka kuniongelesha nikiwa Nairobi na yeye yako Nyahururu. Laikipia pale Gatudia. Inabidi yeye akuje Nyahururu town ndio aweze kuenda kwa ile booth. Apige first call ndio aweze kunipata. Na mimi kule kwa nyumba niko na ile simu ya kuzungusha. Kwa hivyo na mimi ninazungusha, ninapiga hiyo first call ya booth, tunaongea. So relationship yetu tulifanya kwa simu, kwa simu. Na akaniambia mimi nataka kukuoa. Ilipofika kabisa nimesikia nimekubali kuoleka. That is 1986 December. Nikamwambia basi wacha nirudi.
Nikaacha tu manguo zangu hivyo kwa sababu ule mama tulikuwa na yeye niacha. Na namshukuru sana nampenda huyo mama sana, alikuwa anaitwa Mrs. Dhimba na alikuwa mama mzuri sana ako Nakuru. Tumepatana na yeye nikiwa mama hivi na alinipenda sana na alinisaidia sana katika maisha. Sikuweza kumwambia ninaenda kuolewa kwa sababu singependa kumuudhi. Kwa hivyo niliacha kila kitu na nikaenda nikaolewa na John. Hebu niambie kidogo tu Pastor Naomi kabla tunaendelea na ushuhuda. Najua Pastor Ndegu anaona anatazama hii na najua anabarikiwa sana. Hebu niambie, wakati umeolewa sasa uko kwa boma, umeniambia kwamba ulipitia changamoto za rejection. Hebu niambie, kwa ndoa kuna watu ambao wanapitia pia rejection. Hebu wahimize kidogo, unaweza waambia namna gani? Ningependa kuambia kwamba ni vizuri kufumilia. Mimi nilikuwa nimekata moyo na nikaanza kufikiria hii mambo ya kupatana na John ni kama ilikuwa ni hatia kwangu. Nikafikiria ni muache na nijifiche nirudi Nairobi. Lakini wakati nilikuwa nafikiria kupotea, hiyo ndio siku nilimrudia Yesu. Maana hiyo Jumapili nilienda kanisani na nikaweza kumpokea Yesu. Na mama ambaye nilikutana na yeye alikuwa ni kiongozi wa wamama. Alinipatia mawaidha ya kufumilia na kuombea mume wangu. Kama mtu ambaye haelewi anasema nini, alitumia hii lugha ya Kikuyu. Gai nyitera mudhuri wakwa, mwekire kinyororo kiria kinene. So nilitumianga hiyo neno kila wakati, ati Bwana nishikie mume wangu na umfunge na ile nyororo kubwa. Ile kubwa kabisa. Ile kubwa. Na hiyo ndio kitu nilifanya zaidi na zaidi kwa maombi yangu. Bwana nishikie mume wangu na umweke ile nyororo kubwa. Na after 2 months huyo mume aliweka ile nyororo kubwa. Kwa hivyo alikubali Yesu. Na wakati nifikiria niachane na yeye, tulirudiana kabisa. Kwa sababu alikuja akanichukua kule nyumbani, katudia. Na ndio tukaanza life. 1987 hapo mwezi wa 10. Mimi niliokoka mwezi wa 9, yeye akaokoka mwezi wa 10. Immediately tulipofika Nairobi, aliokoka. Na tukaanza maisha ya wokovu. Na kuanzia hapo wale walinilea. Naamini wanaweza kuniona hata kwa television. Hawa wa mama, kina mama Rusia, mama Wakari, hawa wa mama wote, viongozi wote wa PEFA, walinilea vizuri sana. Na wakaniweka mzingi wa imani. Na wakanitia moyo kusimama katika boma. Wamenifunza mambo mengi na nimefunza wamama wengi. Hebu nikuulize kidogo Pastor Naomi, hizo changamoto ulipitia, hizo ndo zilituma usimame kwenye ndoa yako, ama ni kuna zile changamoto ulipitia kwa ndoa hadi wa leo umesimama na Pastor Ndegwa? Okay, na sasa sema ni baadhi ya zile zimenifanya nisimame. But hata katika wokovu, kama vile aliyekuwa hapa mbele alisema Sister Jennifer, ya kwamba wakati uko na kitu ndani yako ndio unatafutwa. Na vita inakuwa kali sana. Wakati niliolewa sikujua ni nini iko ndani yangu. Lakini kulikuwa na ule mzigo wa kufungua watu na kuombea watu. Na hiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu hata kanisani ukienda kuomba na mtu na anafunguliwa, unapata hata wachungaji wamekasirika, hawakufurahi. Lakini wewe haukuwa na nia yoyote. Ulikuwa kufanya kazi ya Mungu. Na ile mwito iko ndani yako. Kwa hivyo ikawa hiyo changamoto ni kali sana. Kila upande unapigwa kanisani, unapigwa kwa boma. Na hiyo ikafanya nizidi kuingia katika maombi. Na vile nilizidi kuomba ndio nilizidi kufunuliwa mambo mengi. Na vile nilizidi kuomba ndio nilizidi kupata nguvu. Lakini wacha niwaambie wapendwa, vile unaendelea kuomba ndio vita inakuwa kali. Inazidi. Kwa sababu bado kuna zile mizizi na inang'engana na sisi. Na tena kuna zile spirit zinasema hii harusi ama hii doa haitadumu. Lakini
nimejaribu kungengana nayo na paka Mungu akanisaidia. Wow. By 2016 Mungu akaniambia enda kwenu nyumbani mahali umeolewa na ufuje madhabahu. Na tukaenda mahali pale with our sisters together with the ministry ya Eloram na tukafunja zile madhabahu na vita ikaisha kabisa. Na tukakuwa na upendo mwingi sana. Kwa hivyo nina imani ya kwamba ukizidi kuomba na ufumilie usikibie. Mimi niko sasa na 33 years in marriage na hata hizo changamoto zote sijawahi chukua bag. Maybe nikuulize kitu kingine tu Pastor Naomi, tunapoenda kumalizia na jo dakika zetu masai na yoyoma. Kuna umebarikiwa na watoto. Yes. Watoto wanne. Ni watoto wanne? Yeah. Watoto wanne. Na wajukuu watatu. Na wajukuu watatu. Kwa hivyo kuna wale wanakuita shosho. Niko na washosho watatu. Hebu tu nimalizie, nihimize tu kwa wengine, kuna wale ambao wanatutazama na pengine wanajiuliza pahali hapo umefika, hiyo miaka umepitia katika ndoa. Wanajiuliza wanaweza fika miaka kama hiyo. Na kisha nimeona pia umebarikiwa ukakuja ukakuwa kama mchungaji. Hebu tueleze tu kwa ufupi tu vile ambavyo watoto wanakuwa namna gani na pia vile umekuja umebarikiwa kwa ministry. Alafu tunaponenda kumalizia. Watoto wangu pia nimewalea katika shida nyingi sana. Kwa maana nimesema ile mizizi bado imekuwa ikitufuata sana. Lakini wote Mungu amewabariki. Wamemaliza masomo isipokuwa ni huyo mmoja sasa ako form 3. Na kwa sababu ya hii ninaamini Mungu anaenda kufanya jambo. Na ile kitu ninajua ndani ya watoto wangu kuna ile begu ambaye Mungu ameweka. Na kupitia zile changamoto pia watoto wetu wamejifunza maombi. Hao watoto wamekuwa watoto wa imani. Tumewahi kulala ja si mara moja hata siku tatu zimefuatana. Kama tumelala ja tumewahi kuwa hatuna mavazi. Unaweza enda kanisani na guo moja. Maybe hawakuwa wanaona kama tunaenda na moja kwa sababu Mungu anatufunika tu. Mume wangu ameweka kiraka kwa trouser na tumeenda tu kwa kanisa hivyo. Na nirudi tu kidogo mchungaji. Vile tulivyo kuja Nairobi na tukaingia katika Ukristo na tumekubali kuokoka, wale walitulea walituweka mzingi wa haraka sana. Wakati wetu wokovu ulikuwa unapewa, ni kama unapewa kwa nguvu. Na with the time tukafungua kanisa Dhome Marurui. Ni kanisa la Pefa. Kwa for now siko katika kanisa lile. Na wakati kanisa lile lilifunguliwa tuliweza kupelekwa mahali pale na mchungaji ambaye alifungua kanisa na akatubariki. Na kusema ya kwamba hili kanisa halina mchungaji mwingine nitaleta ninawaeka hapa. But kwa sababu ya challenges zenye nilikuwa ninaona na vita kali sana kutoka madhabahu ya nyumbani, nilisikia sitaweza kuendelea na hii kazi. Na nikaambia mume wangu, wacha tuitishe mchungaji. Mimi mambo hii nimechoka. That time tulikuwa tunaishi Githurai. Hiyo area ya Dhome hakuna matatu, hakuna boda, hakuna nini. Na nimepata mtoto wa kwanza na mtoto wa pili. Sasa mmoja ni wa kubeba na mgongo na mwingine na wa mkono. Na kabla afike kwa mkono si amebebwa kwa tumbo. Kwa hivyo unabeba mtoto kwa mgongo na mwingine kwa tumbo na unapandisha mlima. Wow. Nikasikia hii mambo sitawezana nayo. Na kwa sababu mume wangu alikuwa hata saa hii yeye anafanyanga kazi ya plumbing. Yeye alikuwa anafanya hizo vibarua. Hataweza kufuatilia ushirika wa kanisani kila siku. Kwa hivyo mimi ndio nilisimama na kanisa. All through niko kwa fellowship, niko kwa wamama, niko kila mahali. Ni mimi nilisimamia kanisa. Hebu nikuulize tu kidogo Pastor Naomi, kwa sababu unaona wakati unatukimbiza kidogo. Ningependa tu neno moja, najua umepitia changamoto zaidi na tungependa kupata ushuhuda wako zaidi na zaidi na zaidi, tuusikie vile ambavyo umemalizia. Lakini kwa sababu unajua muda unayoyoma, nilikuwa nataka tu uhimize tu mtu ambaye anakuangalia mahali pale. Muhimize kama ni mama ama ni mzee ambao wako katika hali ambao wamepitia changamoto. Neno tu moja ambalo unaweza muhimiza kabla hatujamalizia. Nitahimiza mama. Wewe especially hao wamama wachanga, wacheni kukimbia kimbia. Tulia na umgoje Mungu.
piga magoti na uombe. Maombi kama ya Hana inafanya mambo. Maombi kama ya Hana ni maombi ya kufunja mlima. Ukifumilia, ukiendelea kuomba Mungu, hivyo ndivyo Mungu ataendelea kukutia nguvu. Na hata hivyo ataendelea kukufungua macho na kujua saidi na saidi ya mambo yaliye katika siri. Katika mambo yaliye siri utapata nguvu ya kupigana vita. Kwa hivyo usikate tamaa. Mimi nilikataliwa na hata nikakuwa ni kama sitawahi pata mtoto. Mzazi akisema hamtawahi pata mtoto, kwa lugha yetu ya Kikuyu inakuanga ni vibaya sana. Kama laana. Ni kama laana. Lakini alisema na hata hiyo iliisha. Na hata saa hii hatuna shida na mama, tulipendana na nikamsamehe, ninampenda. Na nikazaa mtoto wa kwanza nikamuita Monica Muthoni, na wa pili nikamuita Richard Degwa, ndio baba yetu. Na nikazaa hawa wengine ambaye ni wa upande wa kwetu. Lakini tulifumilia na nikafumilia mpaka miaka 33 ningali katika hiyo boma. Na mama ananiheshimu, na huwa anasema ananiita mama. Akitaka kitu ananiita mama, kwa sababu mimi ni mama yake sasa. Ni kwa sababu ya kufumilia. Ingawaje hakuwezi kukosa changamoto hapa na pale, na ni kwa sababu mimi sikusaliwa mahali pale na sikulelewa mahali pale. Ni upendo wangu na John umenifanya niwe na mama Monica. Pastor Naomi, Mungu akubariki sana kwa ushuhuda wako. Najua tutatafuta nafasi ama muda mwingine ukuje utuweze kutuemalizia ushuhuda wako. Umekuwa baraka sana. Mungu akubariki sana. Na hata unaporudi pale Thomo uweze kusalimia watu. Viewers, it has been your wonderful show. This is your story, your testimony. May the Lord bless you so much. Keep on watching this program, and I know God is going to bless you. You can write to us on our Facebook page, and you can also watch us the same time, the same moment. May the Lord God bless you so much. Shalom. God bless you. Amen. Humble Beginnings, My Story, My Testimony.